Rajab Juma Jeba ameanza leo pia akiwa na jezi nambari 24 na Hamadi Mshamata kama kawaida yake akiwa na jezi nambari 10. Chuoni wamevalia jezi za blue, mtazamaji wa ZC Sports wakiwa na jezi za blue zenye mibafi. Peleka kule kwa Isa Dau, piga kule mashariki kwa anjala kuna unakwenda kutulizwa na Chinonso. Chukuliwa katikati na Jeba. Jeba fanya vitu, penyeza vizuri kabisa. Chope bado, naam. Hiyo ni pasi ya sita kwa upande wake Jeba. Nzuri ni pia pasi. Anakwenda kurusha mpira ule na tayari umesharushwa kwake Ali Abdalla. Anatia cross moja huku. Tuliza vizuri kabisa Mshabata. Anafinya mtu. Nini? Haya nini? Penalty! Penalty! Dakika 24. Mshamata alitaka kumvisha kanzu. Eh, mtu mzima kabisa kachaye. Akavua kanzu ile. Dakika 12 baadaye, baada ya kupata kwa timu ya JKU, naangalia kama itakuwa balance. Aya, ni mpigia ya pale yuko Balotelli Chino Charles. Charles Chino amana kama ando ye Charles Chinonso. Yeah, so ye Shamari anapata maelekezo kupamwe Chinonso. Sasa Chinonso, aya Chinonso, aya mpire mwondoka. Mpire umetembea. Ya upepo mwondoka katika penalty spot ile. Wakati wanaona wachezaji yupo yuko Mshamata, yuko hapi. Haya, Chinonso, Chasi Chinonso, shuhudia mtazamaji wa ZC Sports. Haya, ni moja kati ya penalti ambayo ni nzuri, penalti ya kwanza. Katika ni ya pili, ya pili ya kwanza ya Abdullah. Ni ya pili kwa msimu huu Chinonso, mchezaji wa nje ama raia wa kigeni kutoka pale timu. Natafuta tena Faisal Salim, lakini anatokea Jeba. Haya, tuone ufundi leo. Jeba na Faisal Salim, ukitizama wote ni mafundi. Chukua tena vizuri kabisa huku, anachukulia tena mwenyewe Jeba, anarejeshewa. Bado anafinya. Chukua tena Rajab Balotelli, anaekwa chini. Maamuzi ame Amur Suleiman, peleka kule kwa Kefei, natolewa tena vizuri kabisa kule, unakwenda kwa Charles Chinonso. Chinonso katikati ya kwanja, anapeleka vizuri kabisa huku, anacheza viduku. Jeba anapigwa makofi, anafanya tafuta tena Faisal Salim, lakini anatokea Jeba. Haya, tuone ufundi leo. Jeba na Faisal Salim, ukitizama wote ni mafundi. Chukua tena vizuri kabisa huku, anachukulia tena mwenyewe Jeba, anarejeshewa. Bado anafinya. Chukua tena Rajab Balotelli, anaekwa chini. Maamuzi ame